Niaje was saying, this is Polka, this is Freestyle with Polka, this is Song Association with one and only Lord, the Lord himself, Lord Brahma in the place. Lord Brahma, najifanyanga mpole, you guys. Konini si jasikia ukishout the whole time nimekuwa hapa. Miaoga mpole. Ebu shout, nataka tu shout. Labda kwa bass. Ebu assume ulikuwa ni, ebu assume ni ngoma. Kwa bass tu. Guys, this is Song Association, mnajua vile tunafanyanga. Mliona vile vibe Twitter kiliuma nje. Vibe Twitter alikuwa na 13 by the way, 13 over 15. Okay. Alijaribu, sindio? Actually, alijaribu, right. But what's that one? If I listen to a lot of hip-hop, so come out and patia hip-hop hakuna, songs. Hakuna, support all music. I support all music, dio, but I listen to a lot of hip-hop. Unaji time, sawa? Time yourself, 5 seconds. Is my nini? Guys. You have 15 seconds, sawa? 15 seconds, 15 songs. Ngoma ya kwanza ni Ilale. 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 Meja. Mefikiria tu meja. Pass, man. Pass. Chapa ilale. Ngoma ya pili, pombe. Ah. Pombe na kizungu mingi. Pombe na kizungu mingi. Matata featuring Bensol na nani? Nviri. That was nice. 6 seconds. Haya. Ngoma ya pili. Oh, the next song. Tumblr. Tumblr. Tumblr ya by Twitter. Kuna Tumblr ya by Twitter. Featuring you. Tumeicheza kama maranga pia kila hapa. Nikiwa na tumblers nini. Kituka hiyo, discovers. But hiyo ngoma ni ya Twitter na poka. Tumpe ama tusimpe, Twitter? Tumpe ama tusimpe? Tusimpe. Hiyo umefail. Tusha maliza hiyo story. Haya. Guy. Haya, tumpatia. Let's give him a fair one. Sindio? Confession. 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 Kuna confession ya Asha. Si uimbe? Man, 2008 ni ya kitambo. Imba. Man, I don't remember the lyrics. Niko inaenda aje. This is my confession. Kituka hiyo. Tumpe hiyo. At least anajua. Actually, najua mwenye meimba, but sasa sikumbuki the venye ngome. Mbona uwezi ham adi? Si una ham? Unataka hiyo. Aya, the next one, sindio? Uh-huh. Aki wacha ni kupatia tu kitu ya kizungu, sindio? Mm-hmm. Aya. Brown. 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 Otile brown. Brown mauzo. Sanaipe. Watoji. Mbazeto. Brown. Ezi. Brown skin girl. Oh yeah, yeah. What? Beyonce na Wizkid. At the young guy, hey. Skin. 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 S K I N. Yes. Eje nafikiria sio hiyo. Skin. Ngoma yangu. If result mtoka kupiga saa hii nimesema I don't know why she inked on her skin my family name. Okay. Si hiyo atika kupatia jutengu kwa isha songa. Skin. Brown skin girl. Well, you go fair. Champes. Champes. Champes iko mbili. Kuna OG. Imba. Na kushosindo ma champes. Champes. Alafu kuna Slipnali. I don't remember when you naenda. But kuna Slipnali kwenye na champes ni meyo. Nice. Haya. The next one. So niulize petit. Haya. The next one. Haya. Choma. Choma.
ngoma yako inaitwa Imba. Inaitwa kuwaka na kuchoma. Tunawaka na kuchoma. It's something like that. Something like that. Okay, okay. Yetapra. Haya. Pewa. Ingo my breeder hii songa na yo kani shots pewa zinga lewa nini imagine siku nadhani utasema hiyo nilikuwa nadhani utasema lewa pewa nini lewa paroti vipi one boy hiyo nice heart kuna ingo my dad nilijita love hearts imba goza love hearts. Especially when the person that you love doesn't want to put you first. Ooh, sawa, si sorry. Aya. Next song. Closet, Eminem. Cleaning off my closet. Imba. I'm sorry, mama. I never meant to hurt you. I never meant to make you cry, but tonight I'm cleaning off my closet. Nice. Next one. Love. Mm-hmm. L-O-V-E, I love you. Dagmar Empire Manze, Lord Brown featuring Nash, featuring Trita, featuring Sanchi Lion, featuring Denkema. Hey, you know, what? I'm not. Did you just see that? Zimbaki ngapi? Mbili ya tatu. Ona si adi ya mbili. Just yona vizuri mwona tu mbili ya zijamakiwa. Mbili tatu. Ku. Ndovu ni ku. O-O-O-G. Itabidi wani juu. Itabidi. This one, ini kama na kupea tu. Riswa. Riswa. Ngoja. Riswa. Songa na yo pattern. Vasi ya ndovu kuku na mali yo sema riswa. Sema imba. Ati sijuka ni mapepo ama ni majini riswa. Nini, nice. Nini. Before 15 riswa. Seconds. Mm-hmm. Aya, wacha tuone umepata ngapi. Hey, that was nice. Gang manzi. Aya, wacha tuone. Alishindo ya kwanza, sindio? Ya tuli mitapata. Oh, kuna moja tu jadu. Out of asa, maybe then. Sijui ni kupe, inta kupatia tu juu mbaya ya kitambo, I'm so sure najua. Banjuka. Mm. Banjuka tu. Banjuka, sikumbuke hata juu nani atimba. Yene. Nice, sawa. Ilikuwa tu ikuwe yako. Out of 15. Hey, 11. Aish. Gang. Lord Brown. 11 over 15. Twitter, bado wendo uko juu. Twitter ndo champions. Anaji. Ndo champions. Yeah, hello, vile. Hata hizi ongea. Kiongozi. Lakini manze Brahma mekam. Mimi, unajua kwa nini siku poste yangu. Nilipasha 7. Ningasema mimi nitakuwa tu na host. Sitakuwa. So currently have number 2 on the list. Number 2. Ndovuni. They already know vile tunaitapa manze. How we do. By the way, my EP is online manze. Ndeni mstream on. Live and Die for Hip Hop. I think 4 months, 5 online, months right now. Online wapi, like which YouTube, platform? YouTube. Yeah, ndaka ni yeke Boomplay by Jack. Tujo mnye takuwa. Ama ata uneza ikanga nini? Ile nye tuko ini ito waje? Audio Mark. Turushia pia Audio Mark tutastream. Guys, subscribe kwa channel ya Lord Bram. Iko hapa kwa description. Definitely nitamwekea. Unaambia jema fans wako. Manze, from next year, Jan 2022, that wanna drop freestyles like almost every Friday. So, yeah, wase wazingoje tu like dope freestyles manje. Hakuna kufuga, lazima uje kitambo. Sawa basi. Bye guys, this was Freestyle with Polka featuring Lord Bram. This was a song association. Tunasimanga. Stay loca. Hey, stay loca, gang.